Naam, katika taarifa tanzia mtazamaji ni kwamba familia tatu Jumane zilipokea jumla ya miili saba ikiwa ni miongoni mwa jamaa wao walioangamia msituni Shakahola zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Wakizungumza katika makafani ya Malindi, jamaa hao wa saba hao wameeleza kuridhishwa kwao na hatua ya serikali kusafirisha wapenda wao. Jamaa hao wanasema familia zao hazikuwa na uwezo kugharamia usafiri pamoja na mazishi, wakipongeza serikali kwa kusimama na usafiri huo. Aidha, wameitaka pia serikali kuharakisha zoezi la kuunganisha DNA na familia ili waweze kuwapa buriani ya heshima wapendo wao. Vile serikali imeweza kutuchukulia hiyo mizigo ya kutusafirishia hizo miili hadi nyumbani, na wakati tulikuja hapa jana tukaona hizo mifupa, hakika tulisikia uchungu sana, lakini tuliridhika ya kwamba tumewapata watu wetu. Ingawa wamebaki watatu, lakini watatu tumewapata. Sasa tukiwapeleka nyumbani tutakuwa tumeridhika, maana tumeshawazika. Nimesikia angalau vizuri kwa sababu anaenda kuzikwa apumzike. Mimi nilikuja na baba na mama na ndugu na babangu mdogo na ndugu zangu saba kutoka Nairobi, tukaletwa Malindi pale kanisani. Tukakaa siku tatu ndo tukaenda Chakama. Shakahola.